vento de amboca mar. Amanya ine mansungi gimwolo, yura de amor nyadundo, averi gimwolo mama. Yes, mkubwa, habari ya leo? Yes, bwana office, I'm very fine, thank you. Yeah, I hope siku yako imekuwa nzuri. Mimi iko salama kabisa bwana. Exactly. Yes. Hata mimi nimeangalia maana insurance yako yes. Iko sawa. Insurance ni comprehensive, I cannot put third party. Maana pokonere bwana. Yeah. Kuna kashida tu kidogo upande wa miguu inatakana ungangane uone kama unaweza badilisha. Oh. Especially hiyo mguu ya upande ule. Oh, you mean the tires? Yes. I'll change the immediate effect. Okay. Very, don't worry that officer. Yeah. Yes. Actually, hata nilikuwa niende lunch. Oh, lunch time. Lakini nikaona gari inakuja nikasema ah. Mungu anaweza nishukishia na huyu labda kwe ndio hata hiyo lunch. Oh, you mean officer, wewe hapana kula tangu asubuhi? Lunch kende mathagi bwana. I will appreciate anything. Ah, it is very unfortunate. The serikali should have put mechanism how you officer wanaletea nyinyi lunch kwa barabara. Yeah. Sasa wewe nasema tangu ukinyi wewe hapana kula? Exactly. Najua hii kazi yetu ya jua kali ni kama jua kali tu. Oh, so you want me to boost you a bit with the lunch? Sijakula, unajua tu kawaida ya serikali yetu. Mano kitabu officer, mano kitabu. Just you want lunch kende? Lunch is bothering you? I have plenty of lunch officer. Hey, it's okay. Officer, you saying lunch? You know I work with self-contained kitchen behind my back. I'll cook for you, officer. You don't worry. You know, this is tomato. I have fish and gas here, boy. I'll cook for you. I love the officer, work of an officer. The officer should not go angry. Yes. Do you see? This is called ngege. Oh, najua ngege ni kusema ni? Mangege. From Lake Victoria. Relax, officer, relax. An officer should be full. Yes. Yes. Boss. Hey, officer, your lunch is very ready, bwana. I hate to see a police officer going angry. Mano gimoka nyaye, bwana. You enjoy your lunch, officer. Ulisema unataka lunch. You enjoy your lunch. Yes. Hii wajaluo wanakaa namna gani? Mimi nilikuwa natarajia kitu kidogo. Jamaa anafungua boot. Nafikiria labda anatoa pesa kwa briefcase. Kumbe anapiga ugali. Hii masomo mingi hata inatakana wapunguziwe. Hata mtu inatakana mtu asome paka diploma. Mimi hata hakuna haja ya kuchukua hongo. Sasa ninahitaji kitu kidogo wananipatia ugali. Exactly. Huyu ni Papa Silas, mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho. Na hata harusi ukiniita nakuja, lakini ni kukula tu. Huyu ni ile kiongozi akifika hapo kwako, hata ukwe ni kiongozi wa cheo gani, unakuwa tu mtu wa kawaida, kwa sababu the real man, the special one, ameingia. Manze, leo nimekuja hapa kuambia kuwarudisha shukrani kwa wale watu mmekuwa hizo views manze, hizo comments ndio zinafanya tuko hapa. Usikose kuvisit page yetu ya Ladha ya Mtaa TV na Ladha ya Mtaa Entertainment. Wewe ndio umefanya tumefika hapa na bado tuta make sure tumeenda next level. Kila comment yenye huwa mnaweka pale huwa tunaisikiza, huwa tunaisoma na tunaireply, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya sisi tukue hapa. So please make sure kila siku unafika kwa page yetu, kwa sababu tutakuwa tunawaangushia comedy every day, na kila siku tunawaangushia na kama mambo ni moto moto, tunasema hatubatishi. Kila siku ni vitu tunawapatia yani venye mnataka. Ikiwa mimi hapa ya Ugeya na Shifra baby hapo on the other side, kumbukeni ya kwamba this is a home of entertainment. So join the best family on YouTube. Ama vipi Shifra baby? Ashasema kama ameshasema mzakofia hapo ni ya Ugeya na mimi hapa ni Shifra baby. Yani nawaambia kwa tunaachia vitu kali kali. Tutakuwa tunaachia zetu ama nimesema fulani. Usibanduke na tunawapenda na tuko hapa kwa ajili yenu. Weka kwa comment tu sema tunataka mfanye movie fulani na fulani, tutafuata na tutawafanyia kitu kali na mtapenda. Yani wacha Ladha ya Mtaa TV ikuwe nyumbani. Feel at home ukifika kwa page la Ladha ya Mtaa TV. Tuko hapa kwa ajili yako na tunakupenda fan wetu sana na sana, na zawadi yako iko tu. Ukiweka tu comment sema Shifra baby nataka t-shirt yangu.
Na mimi nitahakikisha nimekufanya delivery mpaka kwako kwa mlango. Angalia hizo movie zetu manake tutakuwa tunaachia kila wiki filamu mpya. Kila wiki movie mpya. Usibanduke tukapo kwa ajili yetu. Shifra baby, so kufia na nyeo Kenya. Exactly.